Honorable Major, Warrant Officer 1, Mary Ekiru, akishirikiana naye, Senior Sergeant Mwendwa, Warrant Officer 2 Kibisu, na Koplo Moses Lemashon wa jeshi letu la wanamaji. Parapanda za kumkaribisha Mheshimiwa Rais ziko chini yake Luteni Simon Mwaganda. Basi kupata kusubiri kuwasili kwa mgeni wetu rasmi, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi yote ya Ulinzi ya Kenya, nitampisha mwenzangu Jabiri Banzi aweze kuletea historia ya kikosi hichi cha 23. Asante sana mwenzangu. Inafuata historia kikosi cha 23 jeshi letu la nchi kavu. 23rd Mechanized Infantry Battalion ni mojawapo wa vikosi vinavyotumia magari speciali na zana mbalimbali vinavyokamilisha brigedi ya 8 ya jeshi letu la nchi kavu inayofahamika kama 8th Mechanized Infantry Brigade. Kikosi hiki kilianzishwa mnamo mwaka 2017 katika kambi ya Embakasi kwenye jengo la KRDC, ambapo kambi hii ilikuwa ya msimu. Mnamo mwaka 2018, kikosi hiki kilihamia sehemu inayotumiwa na wanajeshi wa KDF kwa mazoezi ya ulengaji shabaha inayofahamika kama KDF Rifle Range, maeneo ya Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Kwa sasa, kikosi hiki kimepiga kambi katika kambi ya kijeshi ya Karare, kaunti ya Marsabit. Malengo ya kikosi hiki ni kutekeleza ulinzi wa mipaka ya Jamhuri yetu ya Kenya, kushirikiana na asasi nyinginezo za usalama wakati wa majanga ya dharura, na hali kadhalika kurejesha amani hapa nchini katika maeneo yaliyokumbwa na ukosefu wa usalama. Wananchi wote, naomba sasa tumkaribishe mama wa taifa, Mheshimiwa Rachel Ruto. Wapi bendera na vigelegele? Peperusha, peperusha bendera, peperusha. Asante. Maono ya kikosi hiki ni kuwa kikosi kilichokita mizizi katika weledi, kikosi kilichofahamishwa vyema na chenye uwezo wa kupigana vita ili kutimiza majukumu kitakachopewa. Basi wananchi tutulie kidogo. Haya, kwa parapanda hizo anawasili Rais wa Jamhuri ya Kenya, na nitampisha mwenzangu Mike Gitonga aweze kumkaribisha Mheshimiwa Rais. Na kwa heshima mabibi na mabwana, tusimame ili tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya, William, Dr. William Samoei Ruto. Sote tusimame. Wapi makofi ya Rais? Moja, mbili, kwa shangwe na nderemo na vifijo, tumkaribishe Rais Dr. William Samoei Ruto katika makala ya 59 ya Jamhuri ya Kenya, ambaye tunasema tuungane, tubuni, tuimarike. Tumpigie makofi Rais wetu. Wapi makofi, shangwe, nderemo, vifijo, tunapomkaribisha Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Kwa Kiingereza tunasema connect
innovate, inspire. Kwa kweli tunaona Kenya ni nchi yetu ambayo tunasonga mbele. Watoto wa shule, shangwe, vigelegele, vifijo. Tukimkaribisha rais katika makala ya 59 ya Jamhuri ya Kenya. Kwa kweli tumekuja hatua njema kabisa. Karibu rais Dr. William Samoei Ruto katika uwanja huu wa Nyayo National Stadium, ambaye tumejiandaa kwa sherehe ya 59 ya Jamhuri ya Kenya. Karibu, karibu rais. Wapi makofi? Tumshangilie rais anapopita kwa heshima kuu, tukijua ya kwamba Kenya ni taifa letu. Na tunajua katika hii makala ya 59 tuungane, tubuni na tuimarike. Kwa wale ambao wangependa kwa Kiingereza ni connect, inspire. Connect, innovate, inspire. Karibu sana mtukufu rais katika uwanja wa Nyayo National Stadium, mahali ambapo tumejiandaa kabisa, tumejitayarisha kabisa. Tunaona ya kwamba majeshi pia yako tayari. Shaka nchi yako kwa nguvu na raha, hilo ni hakiki. Tuendelee kumshangilia. Zamani tuliwekwa eti na tunafurahia kabisa katika makala ya 59 ya Jamhuri, hili taifa letu ambalo tunalipenda. Tunamkaribisha rais Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto. Haya basi, kwa shangwe na vigelegele, watoto wa shule tunawaona, shangwe na vigelegele. Asanteni sana. Karibu sana mtukufu rais. Tunakupenda sana. Na tunakuheshimu. Asante sana, asante sana bwana Mike Kitonga. Karibu. Asante bendi yetu. Asante. Asante Maroon Commandos kwa kuweza kutuelekeza vyema.